Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Force News Tanzania. Karibu katika kipengele chetu cha kupitia kurasa za mbele za magazeti hapa nchini. Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2026. Tuanze safari yetu ya kuangalia vichwa vikuu vya habari vilivyopewa uzito na wahariri katika magazeti mbalimbali hapa nchini. Naitwa Ngoni Sekahise na ninakukumbusha kusubscribe channel yetu ya Force News hapa YouTube. Sasa moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi ambalo leo limefungua ukurasa wake wa mbele kwa kichwa kinachosema Kwaheri Baba Pengo, afariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Viongozi waumini wamlilia, kuzikwa Jumamosi ijayo kwenye kituo cha hija Pugu alipopachagua. Habari hii utaipata kwa kina katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Giza kutekwa hadi kuuawa kwa Banjo. Habari hii unaipata ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Jemima Bashite asema kutoka kuuza mkaa rejareja hadi kuwa mmiliki na mwajiri. Ukurasa wa 10 utaipata ya habari hii kwa kina. Mitishamba yawa kimbilio kwa tiba. Vilevile habari hii utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha katika gazeti la Mwananchi. Na sasa moja kwa moja tuangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo tunakutana na habari inayosema siri ya maisha, kifo cha Pengo. Amekuwa kardinali kwa miaka 38, amekuwa askofu mkuu Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam kwa miaka 27. Atakumbukwa kwa mchango wake wa kiroho, maadili na mijadala ya kitaifa. Alifahamika kwa tabia ya upole na kuzungumza taratibu katika mambo nyeti na mazito ya kitaifa. Habari hii ukitaka kuipata kwa uzuri unakwenda ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Vilevile kuna habari nyingine inayosema watumishi 14 wasimamishwa kazi, wasimamishwa kisa ujenzi jengo la utawala. Habari hii utaipata ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Zanzibar yajipanga kufanya tathmini bima ya afya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 10 wa gazeti hili. SMZ yatoa kauli kuhusu uhaba wa mafuta. Ukurasa wa 10 utaipata habari hii kwa kina. Mwigulu aagiza mali za KNCU kupigwa bei kulipa milioni 400. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe, na nimetamatisha katika habari za ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe, na sasa nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Linasema msiba mzito kanisa Katoliki, Kardinali Pengo afariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Samia Dr. Mwinyi wa Tanzania wamlilia, aacha alama za kukumbukwa utumishi wake, kuzikwa Pugu. Habari hii utaipata zaidi ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Vilevile kuna kichwa kingine cha habari kinachosema kila kijiji kuwa na sekondari. Mtaala mpya wanahitaji madarasa mapya 1039. Ukurasa wa 7 ndipo utakapoipata habari hii kwa kina. Mwigulu awageukia wasiotii maelekezo yake, aibana KNCU. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii. Wasiojiweza waanza kunufaika bima ya afya kwa wote. Ukurasa wa 4 inapatikana habari hii. 14 Muheza waondoka na ziara ya Mwigulu. Habari hizi zote utazipata katika gazeti la Habari Leo, na sasa ninakamata gazeti la Mtanzania Leo. Mwaka 2025 wavunja rekodi uwekezaji nchini. TISEZA yasajili miradi 927 yenye thamani ya bilioni 12. Mwaka 2024 ilisajili miradi
yenye thamani ya bilioni 9. Ukurasa wa 3 ndipo utakapoipata habari hii kwa kina. Rais Mwinyi ataka huruma na uadilifu viwe kipaumbele mwezi mtukufu. Ukurasa wa 2 ndipo utakapoipata habari hii zaidi. Maelfu watoa salamu za rambirambi kifo cha Pengo. Ukurasa wa 5 inapatikana habari hii kutoka gazeti hili Mtanzania Leo. Mzumbe inavyonufaika na mradi wa HEET. Ukurasa wa 3 utakwenda kusoma habari hii kwa kina. Mvua inavyowatesa wafanyabiashara wa nyanya Iringa. Ukurasa wa 4 unaipata habari hii kwa kina. Moja kwa moja ninakamata gazeti Uhuru ukweli daima, ambapo nakutana na kichwa cha habari kinachosema Pengo aacha simanzi. Rais Samia asema alikuwa sauti ya busara katika masuala ya kijamii, kimaadili, akihimiza amani, heshima na utu. Rais Mwinyi aeleza atakumbukwa kwa mchango wa kuliongoza kanisa kwa hekima na unyenyekevu. CCM Askofu Alex Malasusa BAKWATA nao watuma rambirambi. Dr. Nchimbi awasilisha salamu za pole. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini vile vile kuna habari nyingine hapa inayosema fyekeo la fyeka watumishi 14. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mwigulu aagiza KNCU kuuza mali kulipa wakulima. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kiongozi atoa mbinu kuepuka migogoro kazini. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Adaiwa kumuua mkewe kisa kunyimwa unyumba. Ukurasa wa 10 ndipo utakapoisoma habari hii kwa kina. Na Rais Mwinyi haimiza kuhurumiana mwezi wa Ramadhani. Utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru kuhusu habari hii. Hivyo ndivyo nimetamatisha katika gazeti la Uhuru, na sasa nimekamata gazeti la Mwanahabari. Hapo nimekutana na kichwa cha habari kinachosema Waziri Mkuu atoa siku 5 KNCU ilipe deni la milioni 400. Ni za wakulima wa kahawa AMCOS ya Mwika Kinyamvuo. Akagua ujenzi wa hospitali na halmashauri ya manispaa ya Moshi. Soma ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndipo utakapoipata habari hii kwa uzuri kabisa. Wamiliki wa bandari kavu washauriwa kutoa huduma saa 24 kupunguza msongamano wa mizigo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Salome asema TPDC fanyieni kazi maelekezo ya viongozi wakuu kukamilisha miradi. Kienda ukurasa wa 2 wa gazeti hili utaipata habari hii kwa kina. Wananchi wapongeza huduma za kliniki ya sheria. Kurasa wa 2 wa gazeti hili utaipata habari hii. Na hapo nimetamatisha gazeti la Mwanahabari, na sasa nimekamata gazeti la Taifa Tanzania. Viongozi wa dini na vyama wamwelezea Pengo, alijiandaa kaburi lake na akasisitiza maamuzi yake yaheshimiwe kuzikwa Pugu. Habari hii unaipata ukurasa wa 2. Salome Makamba wapa mbinu TPDC kukamilisha miradi ya kimkakati. Aipongeza utekelezaji wa ajenda ya nishati safi ya kupikia, asema ushirikishwaji wazawa katika miradi ya kiwe kipaumbele. Dabi ya Kariakoo kuhamia Zanzibar rasmi, TPBL yafafanua sababu. Habari hii unaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wabunge waridhishwa kasi ya uzalishaji umeme nchini. Ukurasa wa 4 ndipo utakapoipata habari hii. Na sasa natamatisha habari za kawaida kwa kukamata gazeti la Machinga, ambapo nakutana na habari hii nasema Askofu Pengo kuzikwa Pugu. Atazikwa Jumamosi Februari 28 katika kituo cha Hija. Aliliwa kila kona nchini kwa kukumbuka mema yake. Rais Samia amtaja kuwa alikuwa kiongozi wa kiroho na mzalendo aliyetoa
mchango mkubwa katika kuimarisha imani, umoja, mshikamano wa kitaifa. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Mshike CUF, wajumbe wawili walipumba mikononi mwa polisi, watolewa nje ya kikao Buguruni. Kurasa wa 3 wa gazeti wa Machinga utaipata habari hii zaidi. 7 kortini kwa tuhuma za dawa za kulevya Same. Ukurasa wa 2 utaipata habari hii. Naibu Waziri Ayub Mohamed aanza kutekeleza ahadi za uchaguzi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Wamachinga, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha katika habari za kawaida kabisa. Lakini sasa tunaelekea moja kwa moja katika magazeti yaliyoandika habari za michezo na kurasa zilizoandika habari za michezo. Sasa nakamata gazeti la Mwanasport ambalo unakutana na kichwa cha habari kinachosema dakika 180 za kusoma mchezo. Mwanamboka aliyebeba mitindo ya Tanzania kimataifa. EPL leo Jumamosi, Manchester City vs Newcastle. Hivyo ndivyo gazeti la Mwanaspoti kurasa ya mbele kabisa navyosema kuhusu habari za michezo. Lakini hapa nimekamata gazeti la Nipashe upande wa michezo, ambapo nakutana na habari inayosema Yakub aongeza mzuka Simba, arejea kikosini baada ya miezi miwili, aondoka na timu Dodoma. Habari hii unaipata katika ukurasa huu wa michezo katika gazeti la Nipashe. Buba Jame awatishia nyau Simba. Habari hii unaipata katika ukurasa huu wa michezo katika gazeti la Nipashe. Hapa nakamata Taifa Tanzania upande wa michezo, inasema dabi ya Kariakoo kuhamia Zanzibar rasmi. TPLB yafafanua sababu. Mastaa ligi kuu wajibu mapigo FA. Kusoma habari hii kwa kina utaipata ukurasa wa 14. Mgunda meno nje akiisubiri Yanga ligi kuu. Habari hii inapatikana katika ukurasa huu wa michezo, lakini ukiendelea zaidi unakwenda ukurasa wa 14 ili kuipata habari hii kwa kina. Simba yaomboleza kifo cha baba wa Abdulrazak Hamza. Ukurasa wa 14 wa gazeti hili utaipata habari hii zaidi. Na hapa sasa nakamata gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Simba yakana kuiogopa Yanga. Gea atamba kutetea taji Korea. Twiga yapania kuvuka makundi WAFCON. Kamata nakala yako ya gazeti Habari Leo upate habari hizi kutoka ukurasa wa michezo. Vile vile nakamata na kutamatisha na gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, ambalo nasema Lindi Dodoma kutoa baraka ya Deb. Aidha kuna kichwa kingine hapa kinasema Yakub aanza mazoezi kurejea uwanjani Simba. JKT Tanzania yataka kuweka rekodi ligi kuu. Edgar aanza kuvutia timu Afrika Kusini. Kagera Geita na hesabu za kurudi ligi kuu. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari mbalimbali kutoka magazeti tofauti ya hapa Tanzania pamoja na habari za michezo, na hizi ndizo baadhi ya kurasa za mbele za magazeti ya leo hapa nchini Tanzania. Kwa habari kamili na uchambuzi wa kina, usikose kufuatilia vipindi vyetu vijavyo kutoka hapa Force News Tanzania. Mimi ni Ngonise Kahise. Asante kwa kutazama. Tukutane tena wakati mwingine. Uwe na wakati mzuri.